watu wa boda boda Kenya si mtu tu kisura baya baya, sio wezi na sio wakora. Mimi nawaheshimu watu wa boda boda, wanafanya kazi nzuri ya kusaidia watu. Oh, piki piki zina watu weusi weusi, hakuna mtu mweupe anapeka piki piki. Ni komanda kwa hii dunia, si nimehangaika, dunia ni ya kuhangaika. Uwe na gari moja unataka ingine, ujenge nyumba moja unataka ingine. Mimi hata sitaki gari komanda, nataka tu kazi na sijui ndafanya kazi gani. Piki piki, mbona piki piki komanda? Wewe akili mweusi sasa piki piki na kukua mweusi inaungania wapi? Exactly, hiyo ndio swali nilikuwa nataka kumuuliza. Piki piki zina watu weusi weusi. My god komanda, pointi yako ni gani? Si, hakuna mtu mweupe anapeka piki piki. Ni si mtu tu kisura baya baya. Jameni mkuu, unasikia vile nduthi gang tunakosewa heshima? Na mimi nawaheshimu. Kama unatuheshimu, ambia polisi wako waache kutuharas. Waacha story mingi hapa bana, hiyo siwezi. Mimi naona sasa ni kuwe tu polisi wa traffic. Hata polisi wa traffic hakuna weupe, very few. Komanda, itabidi umenipea namba yako tuongee nyuma ya tent. Unachoma. Namba yangu iko na washirika wangu karibu 3/4 wa Nairobi. Si unipatie tu namba. Chukua namba yangu. Ungekuwa umenipatia kitambo. Ni 07. Na usinipigie. Tafadhali! Tafadhali! Hapana jaribu Kenya. Nataka kukupigia tu unipatie advice. Siku utanipigia utajua hujui. Kama utaki nikupigie, mbona unanipea namba? Labda kutuma something. Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.